Bana, shabiki wa Simba Mtibwa wamecheza kibingwa. Zile pasi zilikuwa zinapigwa kum kum kum, moyo wangu unalia kum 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 kum. Yani watoto wanacheza kibingwa, yani sisi tuko tunasubiria penalti, wenyewe hawasubiri penalti. Mama yangu kichwa kinauma, sijui mama tayari anaondoka, lakini wametufunga goli la mbali sana, mbali kama piele. Ah, wapewe tu kombe lao.